Master Production. Kwa nini unakojewanga kitandani? Vumilia. Mume gani wajikojulea kitandani? Sitarudia. We siku hizi unipendi baby, tunakorofishana. Sababu sina kazi, nitarudi kwetu ndo uache kuntesa. Nikaota kama niko msalani, yeah. Kufungua zipu, zikatoa rungu. Sikujua kumbe ndio siku yangu, yeah. Sasa kwa malazi, umekojoa kwa nini? Unanipa wasiwasi, mara moja lala chini. Iyo kiboko, mbona umeshika na ogopa? Taniua, baby, jua ikiwaka ntaia. Inakwaje unachapaga? Kwa nini baby? Sugua miguu na we wanipiga makofi. Piga kofi. Kwanza uko juu umeparara magoti. Kwa magoti. Sema ninakusumbua, nitakucharaza kijana. Kijana, jaribu kusugua na usafishe makucha. Makucha. Mimi sija kusumbua na kufundisha mapenzi. Penzi. Endelea kusugua, nitakubayanga data. Kikweli mimi nateseka sana. Unanitesa we mama. Nitatoroka kwa mama. Mana hapa utaniu. Kila siku tunagombana. Umenivunja we tazama. Roho yangu inanidundaga sana. Hapa lazima nitoroke. Kiboko, mbona umeshika na ogopa? Utaniua, baby, jua ikiwaka ntaianika.